kama viongozi tuheshimiane, tuheshimu makanisa, tuheshimu misikiti, tuheshimu madini. Tuliona kile siku ya Eid Baraza kule Mombasa, viongozi hata wakidini wame protest against kuweka siasa ndani ya kanisa ama ndani ya msikiti. Viongozi walianza kutusi rais, kutusi serikali, kusema rais ni mtu mdogo. Mimi ningeambia hii vijana wawili, hii mahasani wawili, waache kuongea kama madrug barons. Marafiki wawili hawa ama mashoga wawili hawa, Hassan Omar na Hassan Joho, mheshimu rais, you are part of this government.